السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوغو السلام وبيشا ميونا يوبليينو نيا جنغو لمسكيتي شريف عبود وليوبو في قطوني مجيني زنزبا. مسكيتي هو kwa sasa مبهتيكا كوباتا مفذيلي من أزمة يكو جنغا أوبيا تاتيكا تصويرا مبيا نا وكي ساسا. مبقى ساسا نفزنغمزا مفذيلي هويو kwa kushirikiana na uongozi wa msikiti wamefikiana mahali pazuri katika kufanikisha zoezi hili kufanyika kwa muda mwafaka na kwa kufuata taratibu zote na sheria za nchi yetu. Lakini mbele yetu ipo changamoto ambayo pembeni msikiti huu kuna nyumba ya mtu binafsi ambayo nyumba hiyo uongozi wa msikiti wa Sharifu Abud inabidi inunue ili kufanikisha utanuzi na ujenzi wa msikiti huo mpya wa Sharif Abud. Ewe Muislamu, fahamu ya kuwa mfadhili anajitolea kujenga msikiti, lakini ununuzi wa nyumba ni jukumu la kamati ya msikiti wetu. Lakini kwa kuwa uongozi huo mpaka sasa umeshindwa kuinunua nyumba hiyo ambayo thamani yake ni shilingi milioni 150 fedha taslim za Kitanzania. Ewe ndugu yangu katika iman, tafadhali usiwache fursa hii adhimu ya kutoa katika njia ya Allah. Ungana nasi katika kuchangia chochote kile ulichonacho ili kufanikisha ununuzi wa nyumba hii husika. Nafahamu ya kuwa Allah amesema, hamkitangulizi kitu kwa nafsi zenu katika kheri ila mtakikuta mbele ya Allah. Ukipata klipu hii mwarifu na mwenzako, na pia unaweza kutuma kama sadaka tunjaria katika magrupu ya WhatsApp na social media zote. Unaweza kuchangia mchango wako katika PBZ Bank account number 0135440000, jina Sharif Abud. Na pia unaweza kuchangia mchango wako kupitia Tigo Pesa kwa nambari hii 0717232325, jina Abubakar Ahmed. Jazakumullahu khaira.